Shalom, shalom. Leo tujifunze kidogo kuhusu kitabu kitakatifu cha Mungu, Biblia. Tunaposema Biblia ni mkusanyiko wa sauti ya Mungu uliowekwa katika maandishi na kugawanywa katika jumla ya vitabu 66. Agano la Kale lenye vitabu 39 na Agano Jipya lenye jumla ya vitabu 27. Hapo awali Biblia iliandikwa katika lugha mbili, ambapo Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania, ambapo inajumuisha vitabu vilivyogawanyika katika mafungu yafuatayo: vitabu vya Musa vyenye mjumuisho wa vitabu Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Kingine ni vitabu vya Waamuzi vyenye ujumuisho wa vitabu Yoshua, Waamuzi, Samueli wa kwanza na Samueli wa pili na Ruthu. Pia vitabu vya Falme wenye ujumuiko wa vitabu Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza na Mambo ya Nyakati ya pili pamoja na Esta. Pia vitabu vya Mashairi vyenye mjumuiko wa vitabu Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Lakini pia vitabu vya manabii vyenye mjumuiko wa vitabu Ezra, Nehemia, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Amosi, Yoeli, Naumu, Habakuki, Yona, Hagai, Mika, Sefania, Obadia, Zekaria, Malaki. Katika vitabu hivyo ni sauti ya Mungu aliyosema na watu wa ulimwengu. Na Agano Jipya iliandikwa katika lugha ya Kigiriki vilivyo na mgawanyiko wa vitabu kama vile vitabu vya Injili ambavyo ni Injili ya Mathayo na Injili ya Marko. Pia Injili ya Luka na Injili ya Yohana. Vitabu vya nyaraka za Mtume Paulo kwa kanisa: waraka kwa Warumi, waraka kwa Wakorintho, waraka kwa Timotheo, waraka kwa Wathesalonike, waraka kwa Wagalatia, waraka kwa Waefeso, waraka kwa Wakolosai, waraka kwa Waebrania, waraka kwa Tito, waraka kwa Filemoni. Na nyaraka za mtume engine kwa kanisa: waraka wa Yohana, waraka wa Petro, waraka wa Yakobo na waraka wa Yuda. Na vitabu kama Matendo ya Mitume na Ufunuo wa Yohana vinakamilisha Agano Jipya. Kwa sasa kila taifa lina Biblia iliyotafsiriwa kwa lugha ya taifa hilo. Mfano, ipo Biblia ya Kiingereza Whole Bible, Biblia ya Kiswahili inayoitwa Biblia Takatifu, na imefika mbali mpaka Biblia zenye lugha ya asili za makabila tofauti tofauti. Na yapo matoleo mbalimbali ya Biblia, na miongoni ni toleo pendwa la King James na mengineyo. Biblia ni kitabu kinachosema ukweli wa dunia ilipotoka na ulipo na inakokwenda. Kabla hatujaendelea kujibu swali la wengi kuhusu Biblia imeandikwa na nani, lazima ujue kuwa Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vilivyoandikwa na watu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Hawakusema chao kibali, bali kibali kilitoka kwa Mungu. Na Biblia imebeba majibu ya maswali ya dunia, ikiwemo kupatwa kwa jua na mwezi. Je, Biblia inasema nini? Yoeli 2:31, jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja siku hiyo ya Bwana iliyokuu na inayotisha. Tumeona mara kwa mara hizo ishara angani. Jambo lingine
ni pyramids za Misri, mto Frati, mto Yordani na bahari Nyekundu. Biblia, habari zote tunazozishangaa zimo kwenye Biblia. Unahitaji kujua ukweli kumhusu Mungu. Soma Biblia sana, utaujua ukweli wote. Na Biblia ndio kitabu kinachosomwa sana na watu kuliko kitabu kiwako chochote kile. Amen.